Natumaini mzima afya. Nilikuwa nataka tujikumbushe jinsi ya kusolve quadratic equation kwa kutumia calculator. Kama unavyoiona hapa tu, ipo kwenye normal mode tuseme. Kwa hiyo unaenda katika kusolve quadratic, maana yake tunaenda moja hapa, tunatafuta quadratic kama unavyoona, na pamoja tunakuja kuiangalia quadratic yetu ni mbili, yani ina hizi herufi za equation, yani ni 2 au 3, yani ina hizi leta zako ni 3 au ni 2. Maanake kama hapa tunazo 3, maanake tutachagua 3, maanake hiyo ina unknown, wanasemaga unknown zile 3, unknown 3 au inaweza kaa unknown 2. Kwa hiyo kama tunazo unknown 3, tunachagua kwenye 3. Tunaanza kuingiza. Kwa hiyo kwenye kuingiza, kama unavyoona A1, maana yake hii ni A1, EB1, EC1, ni namba zinazokuwa huko. Maana yake ndio tutakuwa tunaingiza hizi hapo. Kuna A2 kama unavyoona, B2, hivyo hivyo kwenye question 2, na kwenye seli zote zinakuwa. Kwa hiyo zote ni A, ila zinatofautiana kwa huwa kunaweza kuwa A1 kwenye question 1, A2 kwenye question 2 na A3. Tunapokuja tunaanza kuingiza, hili ndo swali letu tunalotaka tulifanye. Kama mfano, kama tunavyoona A1 itakuwa ni 20, tunaingiza B1 ambayo ni itakuwa ni moja, kama unavyoona hapa kuna kwenye y, hii itakuwa ni negative 2 ambayo ni C1 negative 2. Tunaingia D1 ambayo ni upande wa jibu, itakuwa ni 17. Tunakuja A ambayo ni 3, haya ni 20 kama unavyoona, ni negative 1. B jibu letu itakuwa ni negative 18. Hii itakuwa ni 2, hii itakuwa ni 3, hapa itakuwa na 20, itakuwa ni 25. Hapo tunapoweka tu sawa sawa, unakuwa majibu yako yanakuja kama unavyoona. Yaona maana yake hapo unachukua tu jibu lako sasa. Z itakuwa sana, unaweza kama inaweza kaja kwenye decimal, kwenye fraction inakuwa vizuri, maana yake ni moja. Y itakuwa ni ngapi? Una yani unabonyeza inakuja kwenye fraction inasomeka vizuri. Y itakuwa ni -994 15. Z nayo unaweka kwenye fraction, lakini naona haiwezi kuja kwenye fraction, kwa unaichukua hivyo kwenye decimal, unaweza kwa approximate tu 6. Naona hivi ndio namna ambavyo unaweza kuweza kusoma kwa sababu quadratic equation ya aina yoyote, kwa unapitia kisha maliza hapo na clear calculator yako, ili kama unataka kusolve na nini nyingine, unachagua modi nyingine kwa urahisi, kama una solve matrix na nani zingine. Hii namna ya kusolve quadratic equation. Asante kwa kunisikiliza. Unaweza kuangalia mahesabu mengine kwenye description hapo.